In this society, a man should not beat a woman. You get my point? A man should not beat a woman. Hapana, bibi akikosa ananyoroswa. Hapana. Sijui kama unanielewa vizuri. Asipopigwa na mbea pepo. Ukiwa na shida na mwanamke chenye unafanya, unaongeza bibi. Unafanya hivi. Unaongeza mwingine wanakuwa wawili. Na si kuwa eti unampiga piga kwa plot. Na si ungesema kitu. Unaona sema. Si ungesema kitu. Kwani mimi niko na wangapi? Sasa yako na wangapi? Mimi niko na wangapi? Wangapi? Ni mmoja tu ndo mnajua hapa kwa plot. Lakini wako wangapi kwa hiyo? The worst of all ni kuwa unapiga bibi na hata uwezi peana mimba. Your son Saroka. Sini hewe ni sini wangu. Hey! Saroka. Ni kama mimi. Saroka wangu ama. Saroka. Wangu. Sio wako. Ni wetu na wako. Ni wangu. Hey!